Nayo mahakama mjini Kisii imeruhusu maafisa wa DCI kaunti ya Kisii kuendelea kumzuilia mshukiwa mkuu wa mauaji ya mwanafunzi wa chuo cha Anuai cha Kisii Lucy Boke kwa siku saba zaidi. Hakimu mkuu mkazi wa mahakama mjini humo Caroline Rono amesema amekubaliana na ombi la upande wa mashtaka kumzuilia mshukiwa huyo Steven Wambura Orengo ili kuruhusu uchunguzi zaidi kuhusiana na kifo cha Boke, mwanafunzi wa shule wa mwaka wa kwanza aliyeuawa kinyama maeneo la Jogoo mjini Kisii kwa kudungwa kisu mara kadhaa kutokana na mzozo wa kimapenzi. The application dated 14th November 2023 is hereby allowed. The respondent Steven Wambura will be remanded in Kisii Central for a period of 7 days to allow investigations to be conducted. Matter will be mentioned on 21st November 2023 before the duty court for further directions.